Mandera County Commissioner Onesmus Kyatha has urged residents to cooperate with security agents in a bid to maintain peace in the area. Kyatha said that with the cooperation of locals, chiefs can play a key role in stemming incidents of insecurity in Kyatha. Sisi wote tujibidishe tuhakikishe kwamba sisi wote tumehakikisha kwamba kuna amani ya kutosha, tushirikiane na tuendelee kushirikiana kwa kupasha habari kwa vitengo zote za serikali ili kuhakikisha kwamba tunazingatia na kuweka amani ya kutosha. Nashukuru wakati wote wa uchaguzi kulikuwa na amani. Hakuna mtu alipoteza maisha yake. Si mujipigie makofi. Hatukuona mambo mbaya. Hiyo yote tunashukuru wananchi. Tunashukuru washikadau wote. Na pia tushukuru Mwenyezi Mungu. Watu wa Mandera tuendelee hivyo na tushikilie hapo hapo. Hali ya amani sasa iko sawa sawa. Na sisi tulifanya kazi muhimu sana kwa sekta ya security. Kuleta watu pamoja, hali ya utulivu katika hiyo area imetulia, na kushirikiana na machifu wetu na jumba kumi ambaye katika hiyo area wamekuwa very champion katika hiyo kazi. Na sisi yetu ni kurudisha tu shukrani. Sasa nataka himiza ya kwamba wakazi yetu ambaye local suko huko waweka amani vile iko, wachunge amani na kulete report immediately kwa authority ama kwa kitengo ya security agency.